Bade mpumuza angalabi yangi nevas. Subire wa suze bulu unji katisumuru la teacher. Wanu waka kapo akave Dubai abana bali ku TikTok. Akapo chako. Na manya angena vide. Manya galike kako ze. Stedi etandi sobako ze. Kaliruda we sawaz. Kungereza. Mugina tambula hilo kiyo na. Tani ya watademu sente. Nyo selu tabasuka mtano wakarechezo. Abana abaga zaaji. Mbaba sasini mbata.